Sisi tukiwa furaha na mliona vizuri watu wa media kwamba tuko set hapa. Nishamchukua deputy wangu ambaye alikuwa ni governor, former governor, ambaye ni former deputy wa the current county government, lakini yeye ameamini na ako na furaha kuhama. Ameamini kuja kwangu, amegura kutoka pale alikuwa na amekuja kwangu ili tufanye kazi pamoja. Alihama kwangu kwa sababu kwa ajili amesema kwamba hakupata fursa ya kufanya kazi kule alikuwepo. Kwa hivyo hiyo maneno nimeamini na nimeona kwa hakika ako na nia nzuri. Mimi namjua sana kijana Abdulakane, ni kijana ambaye tumefanya kazi naye hapo Mbeya hapo awali kwa First Community Bank. I know he means well and we will work together ili tuanzishe serikali mpya ambayo itawafaa watu wa Garissa. Kwa hivyo sina mengi ya kuongeza hiyo, hadi hayo tu. Hii ni furaha tele, hii communities mbili ya Auliha na Samawadhal, hiyo maneno tumemaliza. We are now going to start official campaigns from this moment. Our senator being our super young man Abdul, na mimi na Abdulkarim tutafanya kazi ili turudishe tuanzishe ama tulete serikali ambaye itawafaa watu wa Garissa.